This was the somber mood that engulfed family and friends of the late Hussein Bacho, who gathered at the Nairobi City mortuary earlier today. Yesterday, tensions ran high in Kawangware as residents protested the death of the 25-year-old who died at Kawangware police station. Ati amejinyonga, tena police naye pia anatuambia ati ni mob justice. Najua tuelewi, tunashangaa. Gi alikuwa msewa watu, alikuwa na good vibe, alikuwa anapenda watu. Hata ungepatana naye hata kama umekasirika utafurahia. Inaniuma juu huo Saddam ni aje inifurahisha. Ashaikletewa kahongo na kashika babangu. So mi anifurahishi hata atoke tu. Katika seli hii anasemekana amejinyonga, lakini hakuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kujinyonga, ama hakuna kitu ambacho anaweza kufanya ili kujinyonga. La kufanya ni kwamba ameuliwa hapa ndani katika hii seli, manake wamezoea kudhulumu watu. According to police reports, the late is alleged to have died by suicide moments after he was detained at the Kawangware police station following his arrest after an altercation with an acquaintance at his workplace. However, the family maintains that the incident was foul play under police custody. Ndugu yangu sidhani ati stress ndio inaweza mfanya ajiue. Umeelewa? Si rahisi ndugu yangu ati ajiue. Yeye naye inspector alinidanganya. Medical reports from the autopsy examination indicate that the 25-year-old Hussein exhibited signs of strangulation and bodily injuries around his abdominal area. Mi naona tu ni yao ndo alimuua ndugu yangu. Inspector ndo alifanya hiyo kitendo kumuua ndugu yangu. Walikuwa wanampiga, unaona? Wale wanampiga kila mahali, unaona? The family is now demanding justice, even as the late has been laid to rest at the Kawangware Muslim Cemetery. Ana deni, yani ana ugomvi na mtu. Ndugu yangu ni hasla, ni mse, anapenda yani fanya kazi ya kaosh, ya mtu wa kaosh, yani ndugu yangu. Alafu ni mtu wa watu. Gertrude Burgay, K24 TV.